Ethiopia Airline. Breakfast, mayai na wali. Tuko 4:05 di matin. Tunataka kufika Ethiopia kutoka Chicago. Tunakula mpaka tunashiba. Ethiopia Airline. En direct na boîte au TV. Airline. Niko na kula, niko na fata video. Niko na shika kumekuter. Niko na pita TV hapa mbele. Njia saa 14 ya safari, ndege bila kutua, Chicago, Ethiopia, 14 d'état de vol, Ethiopia Airlines. Ethiopia Airline. Ndio service ya ine tunakula. Mayai. Sosiso. Hapa pako mkate hapa. Ethiopia Airline. Ndio makambo. Ndeze tunataka kutoka. Ndeze tunataka kuingia Addis Abeba. Après Addis Abeba tunakamata ndege nyingine kwenda Bujumbura. Tunakamata kama ni 3 d'état.
Bangura Addis Abeba, Ethiopia Airlines. Bateau TV en direct. Airline. Et les saucissons. Service Kitoko. Voilà Nakushiba. Pata Bateau TV à Tuyana Wataku Machu. 5h du matin. Tout à l'heure de l'Ethiopie à Mawite. Hapa chini sitakula isha shiba nisifanya ngajira asanushi kwa hapa Ethiopia Airlines. Bateau TV en direct, en direct.